Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Tunakuja mbele zako kwa sababu ni wewe ulipenda tuwe hapa kwa siku ya leo. Angalia Bwana, tuko siku nyingi, lakini leo ndio safari ya kwanza sisi kufanya mkutano wa mwaka, wa kusherekea kufika mwisho wa mwaka. Hata kama tunajua kwamba leo tuka mwezi wa kwanza, tunafanya kwamba ni kusherekea mwaka kumaliza na kuanza mwaka mwingine. Na ndio maana tunakuja mbele zako Bwana tukisema asante kwa ulinzi wako kwa kumaliza mwaka jana na kuanza mwaka huu. Na tena tunakuita Baba, uko pamoja nasi kwa siku ya leo. Baba, angalia tuna watoto, tuna watu wakubwa wako hapa. Tusherekee sote pamoja, na tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zipate kuwa mahali hapa. Na tutasherekea kila kitu, na chakula ambacho iko hapa Bwana tukikiweka mikononi mwako, ukakibariki na ukakitakase katika jina lako. Naomba nikiamini katika jina safi la Yesu Kristo. Amen. Wabondo wanaongozwa na watu gani? Na
mshauri wa kwanza anayeitwa Kilozo Kalwalwa. Kilozo Kalwalwa njoo. Tunaye mshauri wa pili anayeitwa Kasimu Mayundo. Tafadhali tusikilizane, twende tunaelewa kidogo kidogo. Tunaye mshauri anayeitwa Bawili Katembo. Tafadhali kila mmoja mwite aje hapa. Bawili Katembo. Wamekuja kukusanyika na sisi kwa mkutano wa wagonjwa. Ni kitu cha ajabu sana wamejitoa. Tulikwisha kwenda pale kuna mambo wa saa 5 kutoka kule kufika hapa. Jaribu kusikiliza. Huyu ndugu yangu jina lake Lolenda. Huyu alikuja pale Pennsylvania akajikuta kwamba pale hakuna wagonjwa wengine, akajiunga na kundi la wagonjwa hapa Buffalo. Na baadaye amekuja ndugu huyu. Huyu ndugu Remia Songo wameungana pamoja na ndugu huyu pia Rwanda Matalu. Rwanda Matalu hawa ni wagondo na mama hapa pia ni mmoja wetu tu kutoka hapo Pennsylvania. Ninaitwa Tuza Salumu. Ni basi wa ndugu zetu kutoka Pennsylvania. Mungu awabariki sana.
Écoute idée, écoute idée, écoute idée, écoute idée.
bilade nyama ya bandal ya simu nyama mateke we nyama ya yolo achuma bila lo visto be ale tamborize chuma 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 ningelo visto be sa ale tamborize kanga foto buka kingo tose como que kanga selfie. Ego DJ, Ego DJ Frank, Ego DJ, Dimbaba, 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 dirigeant. Martin Chamoules, Yama ya Brazil, Yama ya Paris, Dalanyo, Yama ya Braza, Way, Moïse Katumbi.
Tona eba wangene wasona inyoke bolandama. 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 Tona eba wale ama na wafela inyoke bolandama. Tona eba wangene wasona inyoke bolandama.
sabi duri rona. Take it, take it, Alaji. Take it, take it, Alaji. Bondo o shilobolo hangelo sobo inashibai